Mtazamaji, jamii ya Samburu inatambulika kama mojawapo ya jamii zinazoendelea kudumisha mila, tamaduni na desturi zao, na ijapokuwa baadhi ya tamaduni hizo huonekana kuwanyima ustaraabu na kuikandamiza jamii hiyo, kunazo zilizosalia kuwa kama vivutio ambavyo huenda vikamwacha mtu hoi. Lofti Matambo amerejea kutoka kaunti ya Samburu na anatupasha umuhimu wa mtoto wa kiume wa Kisamburu kufungwa kengele mguuni. Yeah. Mzee Perayo Lekia analakiwa na wanawe, binti na mkewe. Ni mwenye furaha si haba. Anasema kila anapozitii tamaduni zao anachokiomba hupata. Lepayo Lechipan na Lentulalu ni wanawe mzee Perayo hapa Archers Post katika wadi ya Wamba, Samburu. Mchezo huu wa mpira haujawahi kuchezwa na kengele mguuni. Hivyo basi hiki si kifaa cha mchezo huu. Mzee Lekia ananistajabisha kwamba kengele hii maarufu ndwa la Kisamburu huanza na mwanamke kuiokota kabla au baada ya kuolewa, na hiyo huwa ishara njema kwake. Kwa family sisi, hiyo mama korogoto, hiyo kengele kama hiyo, sasa Mungu najua anapatia, anapata hii kijana. Kwa hivyo sasa anakuwa anaasa tu watoto yako, kijana yote anaweka. Lekia ana wake wawili. Imani yao akidai inazaa matunda, kwani pia mke wa pili hana budi kuvuna baraka za mke mwenza. Kijana tena. Alafu hiyo wengine, hiyo ya pili ndio amepata kijana ngapi? Sababu hata hiyo ndogo kijana. Mbali na kwa kivutio cha jinsia ya kiume, inasemekana watoto wanapolisha mifugo hupatikana kwa urahisi iwapo watapotea njia, hasa mstuni. Inasaidia tu sababu sasa najua tu hiyo huyu yuko watoto kijana yake yote yuko nini, hiyo kengele kama hiyo. Huenda mgeni akajipata kwenye njia panda kuhusu iwapo au la ataamini tamaduni hii. Lakini mingairi ya faida ya watoto wa kiume, inadaiwa mwanamke anapopata shida ya wanawe kufariki wakiwa wachanga, kengele hii huwa na uwezo wa kumuondolea mikosi. Kama amepata shida kama kisaa na kwa kijana anakufa, sasa alafu na hasa kwa hii watu naitwa ikunono na nunua, alafu unakuwa hea wanaweka. Mzee Lekia kwa sasa ana watoto watano wa kiume. Wote watalazimika kuishi na kengele hii hadi watimu umri wa miaka mitano. Mungu ndio anajua, unajua Mungu ndio anapatia watu. Wakati wewe unapoamini kwamba kengele hutumika kumfunga mnyama ili anapopotea atambuliwe, hapa katika jamii ya Wasamburu wanaamini kwamba mama anapoiokota kengele hiyo ni ishara ya kujikopoa madume, madume na madume kama huyu. Lofti Matambo, KTN Leo Weekendi, katika kaunti ya Samburu.